kwa gate in every month, fulani fulani atakufa. Na hiyo mwezi ikifika anaenda. Nani anajuanga atakufa lini? Yeah, hakuna. Yeah, yeah. Tu mimi nikigrow nilikuwa najua. Nilikuwa najua generation yetu inawachawi. They have been receiving a death in every day 22 of every month. Very common. Very common. So thank you and welcome again in my channel. Thank you for tuning in my channel. Today niko na mzee mzima. Niko na mzee mzima Jax hapa hivi. Na we are here to do what we do daily. Ukiangalia leo, mazingira is totally different. Than kuliko nye tumeishi kuona online than usual, yeah. Yeah, so let me just give Jax an in a intro. Moment ama just a turn, yeah, just a turn. Mm-hmm. Atuambie who he is na why he is here today. So everyone, hello everyone, yeah, we good. I hope kila mtu ako poa. Now, first of all, nataka kwanza kusema thank you. Yeah. I've been seeing a lot of an amazing love kutoka kwa fans. Mm-hmm. Na wanasema sura ni ya pesa. As in, siki tutu unaweza chukulia tu, yeah, just for granted. Sure. As in, watu wakisema unafanya kazi poa, you good. Yeah. Siki like, si, as in, uambi wangu hivyo daily. So, mtu yota akisema hivyo, tunasemanga thank you. Yeah. Na kama una appreciate kazi yenye si udu, yeah, thank you pia. Yeah. So, leo kiangalia, tuko mahali maeneo different. A very cute place by the way. But aja niwaambie by the way, kama kuna place usheleta idea ya kuenda, yeah, ama tushijipata kwa situation, because most naonanga ni kama ni situation sijipata. Yeah, yeah, sure. Unaona? As in kazi ki demand, yeah, tutajipata. Mm. So this is one of the coolest places zenye nishaikuwa. As in it's an amazing, imekuwa fun, yeah, ata kukuja tu, unaona, yeah, kufika hii place. Umeona Acacia Trees, bana huko, na hata ujawazumia hapa. Utawazumia hapo mahali ubaike, waone kenye tunaona huku. Yeah. So it's going to be an amazing thing, yeah, to explore with everyone, yeah, na to discover, yeah, a lot of things zenye zimetuleta huku, because I know we are not good. Sure thing. Yeah. So, thank you, Mr. Jax, by the, yeah, way. Yeah. And thank you for accompanying me here. Thank you, Mr. Ronathi, there to for accompanying me here. Kuja and say hi. Come and say hi. Come and say hi. Kuja, najua na kidongo. Kuja utaambia. Waambia bongi ni genje. Niaje Rona. Hi. Kofiti. Niko poa mimi. Thank you for coming. I appreciate. Yeah. Thank you. Yeah. I'm Ronald. Una Ronald. Yeah. The driver. Yeah. Una drive kila kitu. I drive kila kitu. Hadi mamanzo wetu. Nice. So today niko hapa just because of my friend. They have been receiving what, Jax? Ndai put aje in. But acha nielezee kwa Kiswahili tafadhali. Do yeleweke kidogo. Certain deaths. Yeah, uncertain. Yeah, they have been receiving uncertain deaths, yeah, around. So this friend, since last year mwezi wa pili, in their family, they have been receiving a death in every day 22 of every month. Very common. Very common. Yeah. Mm. Na ni kitu, by the way, si scenario peke yake. Hata, yeah, nilisahau kukuambia. Mm-hmm. Before nitoke kwenye nilikuwa. Yeah. Because by then nilikuwa shule, sitasema gani, but kuna shule nilikuwa Ukambani. Yeah. Somewhere. Na is a very particular case yenye, yeah, si ya kuanza, but for the one yenye nilipata, yeah, ilikuwa hivyo. Na as a matter of fact, naza tajua hiyo jina. Mm-hmm. Alazin hiyo mwezi ilikuanga mwezi wa saba. Yeah. Sijui 28, sikumbuki poa at the exact date, but ni kitu ile happened for close to 5 years. Yeah. Munakaa vizuri, yeah, na hautasikia mtu alikuwa mgonjwa. Sure. Au okay, mwao kitoka hapo ujinyonge, mm-hmm, after hapo tusikie nani wenyu amejinyonga, mm-hmm, after hapo tusikie wenu mwingine ameribika kichwa kajua. Apart from this guest tumekuja kufanya hapa kunaitwa Tala Kangundo. Apart from this case nimekuja kufanya hapa Katini area. Mm. Apart from this case nimekuja kufanya hapa hivi. Mm. Kuna case she happened home. Mm. Like a few years ago. Sawa? Yeah, yeah. Like we used to receive a death in every year. Like hii mwaka ikikufa. Was it so common? Yeah. Oh. Like hii ingine ikienda, yeah, bwanake ameenda. Like hii ikienda, mama ameenda. Like hii ikienda. Mm. Like unaona ina family. So, mm, naweza sema it's a common thing and it happened many families. As in kitu imekuwa sana in many families. Yeah. Na hakuna watu wengi wanaiongelelea. Like, yeah, nashindwa why? Na hata kitambo nilikuwa nadhani ni tribal. Yeah. Nikadhani ni Wakamba but not really. Because mimi venye saini nilienda kusoma Western. Yeah. Nimeona kumbe, as in, si feel ni kama east side ya central, ndo kuna hizi vitu watu sema, yeah, more of spiritual, more of
as in the dark, in the dark environment, yeah, in the dark side of life, no, no. So, na for you, mm, ama kiwewe, unaona maybe hii generation iko na uchawi, iko na hizi stuff zitakuja kushalini. Acha nikwambie kitu. Yeah. Kuna kitu mimi nikigrow nilikuwa najua, nilikuwa najua hii generation yetu ina wachawi. Nice, thank you. Hii generation yetu nilikuwa na grow, yeah, mimi nilikuwa nikijua kuna wachawi, mm-hmm, but to my surprise, mm, although nilijua very very late. Yeah. Ilikuwa last year ama last year but one. Mm-hmm. Someone says he disclosed nani but I appreciate aliniambia hivyo because mm-hmm, alinifungua akili. Yeah. Si kitu muhimu concentrate nayo but ufai kuignore. Yeah, sure. Wezi ignore useme tutaishi because yeah, what if? Mm-hmm. You know, mm-hmm. What if? Unaona? Mm-hmm. So aliniambia tusijifanye atuoni. Yeah. Uchawi uko. Yeah. Gen Z's wanajua. Yeah. Gen Z's wako ndani. Gen Z's are doing the same. Cause uchawi? Some, exact not thing really, yenye nasema. Not really, man. Ma, I'll prove to you because najaribu kukuambia kitu mimi mwenyewe, mm-hmm, I've seen. Yeah. Na okay, siwezi sema kutukua kamera, siwezi pia na kama story. Nataka kipata hiyo evidence because najua nitaizaipata. Yeah. Kitu tunaweza present, yeah, everyone will see. As in any caution, see kitu tunajaribu tu kuipiga normally. So you want to mean these mysterious deaths zimekuwa all over. Na maana nimekuambia mimi ndio na nimeona cases, uh-huh, different cases zenye families hata apart from huku central, yeah, western, yeah, families ziko, yeah, unapata mtu amekufa, yeah, always explain huyu mtu alikuwa mgonjwa, uh-huh, ama hata kama ni ugonjwa huwezi, yeah, kuwa mgonjwa leo na kesho tu na umeenda, yeah, unaona, mm-hmm. So okay, for one person you can die because nani anajuanga atakufa lini, yeah, hakuna, yeah, yeah. So but hizi cases zinakuja zinakuwa extreme, we see someone gone, yeah, tunakaka someone else, mm-hmm, anaenda, mm-hmm, tunakaka another someone goes, yeah, na hatujui as a generation sisi ni watu hatujakuwa focused na vitu za religion, yeah, ama culture, yeah, ama yeah, anything yenye iko related to spirits, mm-hmm, unaona, yeah. So hizi vitu hata wewe mwenyewe unajua je, hata hujajali yenye tu maybe unajua, okay, mimi najua ngaziko, yeah, najua everything ziko na zina run because mimi niliziona, mm, una get as najaribu kukuambia hii kitu, mm-hmm, si kitu I'm trying to figure calculate about. Be realistic. So, just. Okay, ndo maana nakwambia it's not something yenye najaribu kufigure calculate about. Yeah. Na issue yenye tunaleta sasa hii, yeah, as in we trying to talk to people before we do the real thing. Yeah. Cuz mimi nimekwambia okay, personally sitaki kuleta story yangu directly cuz mm, okay, I know you know. Yeah. Sure. I know you know what's happening. Leave along that, Jax. Mm. How can you figure out history ya charity, like them losing in every month a family member, in every month a sister, in every month a brother, in every month a aunt. Unaweza ichukulia, is it a normal thing ama to see judge kwa sahihi? Okay, more, what is normal? Okay, sijakwambia hiyo, they have been wamekuwa ki receive paper, wana receive paper yomo mwezi anakufa, the same mwezi ona kikufa, the same mwezi wana receive paper nyingine fulani fulani, acha tutumie majina tu, JJ anaenda kukufa, mm, anakufa, una receive we wait again until Rachel, the next month anaenda kukufa, Rachel anaenda, unasikia Angle Mamnu, so, anakufa, Angle Mamnu anaenda, so, they have been receiving, like wanatishika kwa saizi. Mwendo nilikuwa nataka kukwambia kitu moja na hata naweza taka pia unijibu, yeah. More, I know what is normal, you can say it's normal. Sure. So as in kuna vitu zingine atufai kuwa tuna discuss. Okay, we talk, mm-hmm, but kuna vitu zingine atufai kuwa for a debate whether it's true or yeah, false. Yeah, sure. Because mimi nimesema vizuri, what is normal looks normal. Sure. What is unusual looks unusual. Yeah. Sindio? Yeah. So ukiangalia hivi na moa, angalia people have been, wa Kenyans wamekufa sana. Okay. We have read Shakaola, you have seen how people died. Na najua up to date. Yeah. Ni, as in tumekuwa na wewe for long tunaongeleanga hizi vitu, mm-hmm, but mm-hmm, sijui kama ushaenda personal wewe peke yako deep into these things ujulize, mm-hmm, how comes usikii 800 people were killed, so wewe sahi nikuulize unaweza kuwa watu 800 ufanye nini, no, hata mmoja asikulangi watu, so acha nikwambie, yeah, ni juzi tu hapo jirani, mm-hmm, kwa re, yeah, people died, yeah, hata ukisema ni serikali iliwa watu, mm-hmm, as in how what for that? Ata prove, yeah,
hata ukikosea serikali I don't think wako na essence of killing you. But you'll never know the truth. Okay, ndo maana najaribu ku connect to the old story. Yeah. Sisemi I have the truth. Mm-hmm. Yeah. No. Mm-hmm. Okay, hizo ni cases zilifanywa na tumefichwa vitu mingi. Ningekuwa hapo ningeleta kitu. Mm-hmm. But I want to talk of what I know, what I've seen, what I have experience of. Yeah. So, so kitu najaribu ni pose kiasi. Mm-hmm. So kitu najaribu kusema ni Moa, we have a problem that ndo maana mimi in our society ndo maana nilikwambia Moa stop shooting. Mbona nilikwambia mara mingi Moa stop shooting low it taste cause mimi niliona we have a problem that tunaweza solve rather than kushinda kujua mapenzi za watu. Yeah, sure thing. Watu tutapendana, watauana, watarudi. But, okay. Kwa niuliza ni kwa nini liachana na hayo. Azi nimejaribu kuisema cause, okay, mimi niliinsisti sana wachana na hiyo story, ufanye kitu yenye inaffect watu. Cause, unajua deaths ni important kuliko mapenzi. Yeah, sure. As in, kuzuia deaths ni kitu muhimu kuliko kuzuia mtu wasi break up. The Kware massacre, was it usual ama was it unusual? Very unusual. Ukiniuliza mimi, na mimi at first nilikuwa nasema ni gava. Yeah. But nilikuwa nikafikiria. Nilikuwa nini? Nilikuwa nikafikiria nikaona that is what we are not being told. Yeah. More. And what is it? Cuz mimi naona okay we are in a generation unajua moa kujaikuwa na hata ukienda in the ancient years akujaikuwa kuna spirits in any generation cuz go back to then. Yeah. We have had spirits wakati wa then called Jesus. We have had spirits in any kind of generation that has been there. Millennials wamekuwa na spiritual realm hizo vitu. Yeah. Every generation ata kina Savia this generation that is coming akina Sky they will have these things. Yeah. They will be there cause for me nimekuwa kinitani moa kama wewe ulizaliwa generation yenye kuna wachawi ukikufa you're gone. Yeah. But no, it's not real. Bad. It's not real. Because tulikuja kwa dunia tukapata is a spiritual world. Yeah. Now you will never change that. Mm-hmm. So we have to know how to address these things. Mkiona mtu kuna shida, we try to help. Tukiona a family has been affected, bad luck watch, tuzikane. Yeah. We can think of a solution. See, see me, we have the solution. Because I know our fans, we have good people wenye, wanaelewa hata kutuliko. Yeah, sure. We have good people wenye wameona hizi vitu better than us. Mm-hmm. We have, so Moa. Yeah. If wewe mwenyewe umekuwa na bishta amekuja amekubali kupiga story najua it's not easy mtu kuja kufunguka kitu kama hiyo cuz maybe hata naweza lengwa na family yake because of talking. Mm-hmm. It's something that watu fanya. Yeah. Unaona? So sijui tufanyaje but for me I would really request our fans work with us. Mm-hmm. For advice, for ile naitangu aje kuona mbele ya waze. Sure. So, my main aim for us being here at umeita aje Rona? Katini area. Yeah, so we are going to place cameras in that family. Yeah. Oh, like hatujaambia strategy. Yeah. Ndio nilikuwa nataka kufika hapo na nimeona utafika because of these all. So you're going to set cameras like 4 of them. Yeah. Like kuanzia asubuhi hadi jioni. Kuanzia asubuhi hadi 4 nadhani. As in 4 cameras itatosha yes. Itatosha kwa tutakuwa weka this. It is boma ni big. Pia sisi ni camera. Like so unajua company inaogopa. 4+ plus 3 itakuwa mingi. Yeah, so we are going to do it na maybe results utapata just support us through that content. Yeah. Sindo? Yeah, so as we conclude we request these people by the way ukiona hii video ukiona this story yenye tunaenda kufanya sahi something that si kitu tu ya kawaida ni maizo ya ukiniona kwa kamera umejua ni kitu but for this one try to push the content like share try to let us be trending next week reach ya mtu pale yako affected cause unajua you never know kesho akikuwa familia yako sure you never know cause people just die randomly ujuangi ita ikitu ima wikirusha nitamuka wapi next. So let's try to be in this together na tusukume the Jax, what killed your girlfriend? Me pole kwa kuulizia hapa hivi but ikifaa what killed anaitwa Konto Zele. Zele, what killed Zele? I know that Zele passed 2 months ago.
na alipasa akiwa na 19 ama 20. What killed that? Mwata mi nikikwambia najua, nitakuwa nadanganya. Ujui. Zin. I made to follow, don't worry. So. I got you. Thank you for watching this one. What's your game? More Classic TV from East Africa, Kenya. Bye bye.